Naitwa Tumaini Emmanuel Mushi. Leo ninapenda kuhamasisha Watanzania wenzangu kuwa swala la kuwasaidia watoto wenye uhitaji wa namna yoyote ile ili waweze kuyafikia malengo yao sio jukumu la serikali pekee. Ni jukumu la kila mmoja kuifanya kazi hiyo, tena kuifanya kwa uaminifu. Kwani tutakapomsaidia mtoto mmoja baada ya miaka 10 hadi 15, tutakuwa tumeokoa watoto wanne watakayokuwa wametokana na huyo mtoto mmoja. Ninawakaribisha ndugu zangu katika maeneo yote ya nchi na kona zote za nchi kuungana na taasisi mbalimbali ili kuwasaidia watoto hao wenye uhitaji wa mahitaji maalum au wenye hali za kifamilia zilizo duni. Asanteni sana. Mungu awabariki.